kama sisi kutoka Zero Media Block. Kwa hivyo niko hapa na Mr. Kidindima ambaye alikuwepo wakati mwalimu katika muda ulioisha ambaye rais leo amemaliza muda wake na alikuwa katika madarakani. Unaonaje labda hivi kwa leo waje na yani kitu kipi? Kama ulivyotambulisha hapo awali, mimi naitwa Kidindima Marko. Pia niko katika kituo cha rasilimali watu. Na kweli tumefanya shughuli nzuri hata tukio hili. Ni tukio muhimu kwa sababu kuna awamu ya sita za uongozi wa pamoja na mwingine anachukua. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, changamoto ni nyingi. Bahati nzuri management ya hapa imeshika vizuri kiasi kwamba mambo mengi nzuri katika elimu za vyuo hakuna mtoto mdogo, kwa mambo mengi kama inaenda hivi tutapata hivyo. Ya, nashukuru sana kwa kufika hapa. Karibu pamoja.